unamfanya mimi mwana kukulala sio? Hivi wewe Heri, unaona mimi mjinga sana? Sema ni vile namonya huruma tu dadako. Lakini siku nikimtia mikononi, wewe mwenyewe utanambia. Atakonsha sawa. Lakini nitakunulia, sio na wasiwasi. Sasa ushapanga cha kunidanganya ili unikuamini sio? Sasa sikiza na unisikize kwa makini. Ile siku nitakuja kukufumania ndio utanijua unijue. Ah. Wewe kumbe unijue? Unijue kwa sababu sikuizi kule original na kule mshina.